Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Ni chaneli bora, ni chaneli ambayo tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu kama nilivyo. Msingi wa mafundisho yetu ni Biblia, hasa Agano Jipya. Ndio msingi wetu kama Wakristo. Karibu sana mpendwa. Darasa letu linajulikana kwa jina la darasa huru, DHI. Ni darasa ambalo tuko huru na linapatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Ukifungua hapo utapata masomo yetu yote. Unaenda kwenye YouTube, then unaandika Mwalimu Kimweri TV. Ukisha click yanakuja masomo yetu yote tangu tulipoanza kurekodi masomo yetu. Na mwisho wa darasa hili usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Leo tunaendelea tena na somo letu siku ya pili. Lakini kabla ya kuanza somo letu la leo, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima, uhai na maisha uliotupa bure. Asante kwa nafasi hii ya kutufanya tukusanyike tayari kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa sasa. Njoo utawale mioyo yetu, utufungulie akili zetu ili tuweze kuelewa na maandiko. Utufundishe neno la Mungu kama lilivyo kwa usahihi. Ondoa kila kizuizi katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu katika jina la Yesu. Na kila mawazo, kila ngome za mawazo na kila kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tunateka nyara kila fikra zetu zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana. Tufundishe kweli yako. Tufundishe, tuongoze na utupe hekima ili tusisikie tu neno lako bali tupate kuliishi. Acha uwepo wako Roho Mtakatifu utawale mahali hapa na mahali popote alipo mtazamaji na msikilizaji wangu. Tubadilishe ndani ya maisha yetu. Tunakukabidhi Bwana somo hili na darasa hili, tunaliacha mikononi mwako. Utufundishe Bwana, nasi tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Karibu mpendwa. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo ni siku ya pili katika somo ambalo tumeanza kipindi kilichopita. Kichwa cha somo letu kinahusu tofauti ya mtu na mwanadamu na jinsi yanavyoweza kuhusiana na Mungu. Tofauti ya mtu na binadamu. Wewe hapo ni mtu, wewe hapo ni binadamu. Tunajifunza hili somo ili uweze kujua utu wako ni upi na ubinadamu wako ni upi. Maana watu katika kusema wamekuwa wakisema tu, ubinadamu kazi. Binadamu ni nani? Huyu mtu ana utu sana. Yaani huyu ni mtu. Ni mtu na nusu. Mtu ni yupi? Binadamu ni yupi? Mwanadamu ni yupi? Na mtu ni yupi? Mimi hapa nilipo ni mtu, lakini pia ni mwanadamu. Kuna haja ya kujifunza siri za maneno haya, wala tusiyadharau, kwa sababu yamebeba maana kubwa sana. Na kipindi kilichopita tuliona kidogo kwa sehemu kwamba Mungu aliumba huu ulimwengu. Katika uumbaji wake una vipimo viwili. Mungu katika uumbaji wake ametumia vipimo viwili. Kipimo cha kwanza kinaitwa spiritual dimension. Hiki ni kipimo cha ulimwengu wa roho. Alimuumba mwanadamu, alimuumba mtu katika ulimwengu wa roho. Lakini kipimo cha pili ni physical dimension.
ambapo Mungu alimuumba mwanadamu katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa kimwili. Kuna dimension mbili ambazo Mungu alizitumia kuumba. Dimension ya kiroho, ulimwengu wa roho, na dimension ya kimwili, ulimwengu wa kimwili. Dimension ya kiroho, Mungu alimuumba mtu. Katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema na tufanye mtu, sio binadamu. Anasema na tufanye mtu, sio mwanadamu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Kwa hiyo Mungu katika ulimwengu wa roho alimuumba mtu, na alipomuumba mtu siku ile alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tuliumbwa siku moja. Hata na watoto wetu na wajukuu zetu watakaozaliwa miaka kadhaa ijayo, tuliumbwa siku moja. Mungu harudi kuumba, alimshamaliza. Kujidhihirisha katika dunia hii ndio tunatofautiana, lakini mimi na mtoto wangu tuliumbwa siku moja. Mimi na mke wangu tuliumbwa siku moja. Mimi na wajukuu zangu tuliumbwa siku moja. Lakini duniani huku kuja kuonekana katika macho ya nyama na damu, tumekuja kuliona hili jua kwa muda tofauti. Hapo tu ndio tunapotofautiana. Hata Adamu na Hawa waliumbwa siku moja. Katika Mwanzo sura ya 1 mstari ule wa 26 na 27, katika dimension ya spiritual waliumbwa siku moja. Lakini kwenye physical dimension Adamu ndio alitangulia. Baadaye kabisa Mungu ndio akaja kusema si vema, lakini alikuwepo. Kwa hiyo tunaona dimension mbili ambazo Mungu, katika dimension ya ulimwengu wa roho, Mungu alimuumba mtu. Katika dimension ya kimwili Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba kila mwanadamu ana asili mbili. Ana asili ya mbinguni, ana asili ya duniani. Ana asili ya kiroho, ana asili ya mwili. Ana asili ya Mungu, ana asili ya udongo. Mwanadamu ana asili ya udongo. Mtu ana asili ya Mungu, katoka mbinguni. Na tunasoma maneno hayo katika Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 7. Mtu anapokufa kila kisehemu kinarudi kwenye dimension yake. Biblia inasema hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Nayo mavumbi, mwili ni mavumbi. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba mwili ulitengenezwa kwa mavumbi. Mtu anapokufa mwili unarudi nyumbani kwao katika mavumbi. Anapokuwa hai mwanadamu anakula kuulisha mwili vitu kutoka nyumbani kwao. Mimea hii inafyunza virutubisho kutoka kwenye udongo. Ndio maana mwili unastawi unapokula vitu vinavyotoka kwao kwenye udongo. Asili yako ni nini? Asili yako ni nini? Roho asili yake ni mbinguni kwa Mungu, inakula neno. Unaposikiliza neno kama hivi, unaposoma Biblia, unalisha roho wala hulishi mwili. Na Yesu alishasema kabisa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake mwanadamu haishi kwa kula, kwa kuulisha huu mwili. Mwanadamu anaishi kwa kusikia neno la Mungu. Cha ajabu sasa, watu hawajijui wao ni nani. Kwa hiyo wanalisha miili, wananenepa, wanakuwa na vitambi, lakini rohoni Mungu akituangalia tumekonda. Sasa tuanze sehemu ya kwanza. Katika somo la leo litakuwa na sehemu 3. Tuanze sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza tunataka tujifunze sehemu za asili za mwanadamu, tripartite nature. Tunataka tujifunze leo tripartite nature.
Hebu sema tripartite nature. Sema tena, tripartite nature. Tripartite nature. Tripartite nature ni sehemu tatu za mwanadamu, sehemu tatu zilizomuunda mwanadamu. Mwanadamu ameundwa na sehemu tatu. Mwanadamu aliyekamilika ana roho, mwanadamu aliyekamilika ana mwili, mwanadamu aliyekamilika ana nafsi. Na vyote hivi vimetajwa kwenye Biblia, na vyote hivi vimeumbwa kwa namna tofauti tofauti, kwa material kutoka maeneo tofauti tofauti. Roho, mwili na nafsi. Biblia inatueleza kwamba roho ndiyo iliyoanza kuumbwa katika ulimwengu wa roho, katika dimension ile ya kwanza. Alipoumbwa mtu, yule mtu ni roho. Tafsiri ya mtu ni roho. Wewe mwenyewe hapa ukiitwa mtu ni roho. Asili ya mbinguni ni mtu ambaye ni roho. Na kitu cha pili kuumbwa ni mwili. Tunasoma habari hizi katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Anasema Mungu akamfinyanga, akamtengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Mungu alitengeneza kisehemu cha pili kinachoitwa mwili. Lakini Biblia inatueleza katika Mwanzo hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba alipotengeneza mwili, Mungu akapuliza puani kwenye hilo lidoli la udongo, akapuliza, mtu akawa nafsi hai, nafsi ikaingia. Kwa hiyo mtu ni roho. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 na 27. Mwanadamu ni udongo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Nafsi ni pumzi ya Mungu inayotia uhai, inayoleta ufahamu, inayoleta utendaji, inayosimama katikati ya roho na nafsi, roho na mwili. Mungu atujalie kuelewa kwamba mwanadamu yoyote ana visehemu vitatu vilivyoungana kumkamilisha. Sio kwamba nakuchanganya. Nilianza zile dimension mbili. Dimension ya kwanza ni roho, katika ulimwengu wa roho. Baadaye Mungu katika ulimwengu wa kimwili, ile roho akaitengenezea mwili. Ilipokamilika ikawa bado haina uhai, Mungu akapuliza kitu cha tatu. Cha kwanza ni roho. Kwenye dimension ya kwanza, mtu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Dimension ya pili ni katika ulimwengu wa roho wa kimwili, ambapo Mungu alikusanya mavumbi ya ardhi, akamtengeneza Adamu, Adama, udongo, ardhi, akautengenezea nyumba. Ile roho iliumbwa sura ya kwanza ikatengenezewa nyumba inayoitwa mwili. Ile roho ambayo ndio wewe mwenyewe ikatengenezewa koti linaloitwa mwili. Roho na mwili vikawa vijakamilika. Biblia inatueleza kwamba Mungu akapuliza puani katika ile roho, katika roho iliyo ndani ya mwili. Kabla ya pumzi ilikuwa haina uhai. Mungu akaweka kitu cha tatu, nafsi, akapuliza puani, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu akawa amekamilika kuwa hai, akawa na vipengele vitatu, akawa na sehemu tatu, akawa na tripartite nature tatu, asili ya utatu. Ana roho mwanadamu, mtu ana roho, mtu ana mwili, mtu ana nafsi. Sasa tukitaka kupata tafsiri ya mtu ni nani, na katika hivyo visehemu vitatu, wewe mwenyewe ni nani? Je, wewe ni roho au mwili au nafsi? Ukijua wewe ni nani, jitunze katika visehemu vitatu.
Wewe mwenyewe ni roho, uko katika mwili, una nafsi iliyo hai. Mtu ni nani? Mtu ni roho, yuko ndani ya mwili, ana nafsi iliyo hai. Mtu ni nani? Mtu ni roho. Wewe mwenyewe ni roho, sio mwili. Kwa hiyo ukila vizuri vyakula hivi, usije ukafikiri unajipenda. Hapana. Ukivaa vizuri, usije ukafikiri unajipenda, kwa sababu wewe sio mwili. Ukilala pazuri, usije ukafikiri unajipenda. Hapana, kwa sababu wewe sio mwili huu. Wewe ni roho. Roho ndiyo nafsi yenye mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuilisha roho, uweze kujilisha wewe, kumbuka asili yako. Roho asili yake ni Mungu, kwa hiyo inakula vitu vya kimungu. Kama vile mwili asili yake ni udongo, inakula vitu vya udongoni. Unapokula wali, ugali, pilau, viazi, unaulisha mwili, na mwili unapata vitu vya nyumbani kwao. Roho, mtu asili yake ni mbinguni, anatakiwa kula neno. Sasa jiangalie, je, unajipenda? Je, unajipenda? Nafsi na yenyewe inakula elimu, nafsi inakula maarifa, ujuzi uko kwenye nafsi. Sasa niende haraka. Biblia inatueleza jinsi roho ilivyoumbwa. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke. Umeona? Katika ulimwengu wa roho ndiko mtu aliumbwa. Mungu hakuumba mwanadamu. Mwanadamu inatokana na neno Adama. Adamu inatokana na neno Adama. Adama maana yake ni udongo au ardhi, na tunajua kabisa kwamba mwili uliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini roho, mtu, aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa mfano na sura. Sura maana yake ni ule muonekano. Kama kuna anayeweza kumwona Mungu akaogopa, sisi tuna sura yake. Inatakiwa vitu vingine vilivyomwogopa Mungu na sisi vikituona vituogope, kwa sababu tuna sura ya Mungu. Lakini ukitenda dhambi, sura ya Mungu inaondoka. Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kupungukiwa na utukufu wa Mungu maana yake nini? Sura ya Mungu unapotenda dhambi inatoka, na badala yake inakaa sura ya Shetani. Tuna Wakristo wengi leo hawana sura ya Mungu, wana sura ya Shetani. Ndio maana wanalewa, wana sura ya Shetani. Ndio maana ni wezi, wana sura ya Shetani. Ndio maana ni waongo, wana sura ya Shetani. Ndio maana ni wagomvi, wana sura ya Shetani. Ndio maana wana michepuko, ni wana sura ya Shetani. Ndio maana wanaenda kwa waganga na wachawi, ni wana sura ya Shetani. Ndio maana ni wachawi. Hizo ni sifa za sura ya Shetani. Lakini ukiwa Mkristo mwenye sura ya Mungu, utakuwa na matunda ya Roho: furaha, upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Matunda 9 yataonekana. Hiyo ndio sura ya Mungu. Mungu ametuumba kwa sura ya Mungu. Je, upendo unao? Unawapenda jirani zako? Unawapenda kweli? Unayo furaha ya Roho Mtakatifu? Unao uvumilivu? Unapojaribiwa katika imani, unaweza ukavumilia? Amani je? Utulivu, utu wema unao? Fadhili, unawafadhili watu? Upole unao au ni ukali tu? Kiasi? Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo yanatupa sura ya Mungu ndani yetu. Lakini Biblia inatuonyesha katika Mwanzo sura ile ya
ya pili mstari wa 7 kwamba Mungu anatengeneza tena mwili sasa kwa mavumbi, kwa adamaa, kwa ardhi, na anapuliza, mwanadamu anakuwa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo Mungu alianza kuumba roho, baadaye akaumba mwili, akamalizia na nafsi. Na hivi vitu vikiungana vitatu, mtu anakuwa hai. Vikitengana, mtu anakuwa amekufa. Hebu tupitie kimoja kimoja. Tupitie roho ambayo ndio wewe mwenyewe, tupitie nafsi, tupitie na mwili. Tuanze na roho. Roho ni sehemu ya mtu yenye ufahamu na imani katika Mungu. Ni sehemu ya mtu yenye mahusiano na Mungu. Ni sehemu ambayo ndani yake inafanya mawasiliano na Mungu kupitia imani. Imani iko kwenye nafsi, iko kwenye roho, na kupitia imani roho inawasiliana na Mungu. Tofauti na mwili, una njia yake ya mawasiliano, nitaitaja. Tofauti na nafsi, ina njia yake ya mawasiliano, nitaitaja. Lakini roho ndio wewe mwenyewe, na unawasiliana na Mungu aliyekuumba kupitia imani. Hiyo ndiyo njia ya mawasiliano. Roho ni sehemu ya ndani kabisa ya mwanadamu ambayo inamfanya mtu awe na uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Roho ndiyo utambulisho wa mtu mbele za Mungu. Na unapokufa, kinachokwenda kwa Mungu ni roho, wala sio mwili. Mwili unazikwa hapa kaburini, unaoza, mamifupa yanabaki hapa. Kinachokwenda kuhukumiwa mbele za Mungu ni roho. Kama roho itakuwa imedekezwa na mwili ikakubali kutenda dhambi, roho inakwenda kuadhibiwa. Ndiyo maana Paulo anasema katika Wagalatia, enendeni kwa roho. Ndiyo maana Paulo anasema katika Warumi kwamba nia ya mwili ni mauti na nia ya roho ambayo ndio wewe mwenyewe ni uzima. Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa sifa ya roho. Roho ina sifa zifuatazo. Roho ndiye mtu mwenyewe wa ndani kabisa. Roho ina chakula chake. Chakula chake ni neno. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Katika Mathayo Yesu alisema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mkate ni chakula cha kimwili. Mtu hawezi kuishi kwa chakula cha kimwili. Mtu atapata uzima akisikiliza neno la Mungu. Na uhai wa roho huitwa uzima. Kuna tofauti ya uhai, kuna tofauti ya uzima. Sasa roho, uhai wake unaitwa uzima. Tutakuja kuona kwenye mwili. Mwili uzima wake unaitwa uhai. Uhai ni wa mwili ukiwa na uzima. Roho ikiwa na uhai, uhai wake unaitwa uzima. Ni muhimu sana kujua hilo, kwa sababu kwenye bustani ya Edeni mwanadamu alikuwa na uzima wa roho yake, alikuwa na uhai wa mwili wake. Mungu alipomsema kwamba usile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku utakayokula utakufa hakika. Adamu alipokula alikufa, na watu wengi hawajui alikufa nini, kwa sababu waliona yuko hai kimwili. Uhai wa kimwili ulikuwa unaonekana. Alikufa uzima wa roho, kwa sababu mwanadamu ni roho. Kumbuka, usisahau, alipoambiwa utakufa hakika, hakuambiwa mwili wake Adamaa. Aliambiwa utakufa hakika, wewe mwenyewe, asili ya mbinguni. Kwa hiyo alikufa uzima. Siku ile
Adamu na Hawa walipokula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya walikufa, kama Mungu alivyosema. Walikufa nini? Walikufa roho. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na uzima. Watu walipotenda dhambi, Adamu alipotenda dhambi, tulipungukiwa na uzima. Uzima unaosemwa ni uzima wa roho. Tulikufa roho. Shetani katika bustani ya Edeni hakutunyang'anya uhai, walikuwa hai, na ndio maana mpaka sasa tuko hai. Alitunyang'anya uzima wa roho zetu, na ndio maana Yesu alipokuja anasema, mwivi huja ili kuharibu, kuangamiza. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha kuwa nao tele. Yesu alipokuja aliturudishia uzima, hakuturudishia uhai. Naomba tuelewe mpendwa, Mungu aliturudishia. Yesu alipokuja alitukuta na uhai wetu. Uhai unahusiana na mwili, uzima unahusiana na roho. Kwenye bustani ya Edeni, shetani alipotudanganya tulipoteza uzima. Uhai tulikuwa nao, na ndio maana unaweza kuona Adamu alitembea, anakimbia, anajificha uso wa Mungu, yuko hai tu. Ule uhai ni wa kimwili. Umwili ni wa muda, ni koti la roho, lakini uzima wake mwili unaitwa uhai. Tutaendelea kujifunza kwa kadri tutavyoendelea na somo, lakini nitaka ufahamu hicho kwamba Yesu alikuja anasema, mimi nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi nalikuja ili kuwa na uzima, kisha kuwa nao tele. Yesu aliturudishia uzima. Katika bustani ya Eden tulipoteza uzima. Katika Goligota Yesu anaturudishia uzima wetu rasmi. Na kazi ya roho ni nini? Kazi ya roho ni kumtambua Mungu. Kazi ya roho ni nini? Ni kumwabudu Mungu. Ibada iko kwenye roho. Kumtambua Mungu kuko katika roho. Kumwamini Mungu kuko katika roho. Kumpokea Mungu kuwa kiongozi ni katika roho. Mungu atusaidie. Kwa hiyo roho ndiyo sehemu ya mwanadamu, ya mtu, inayomuunganisha Mungu na mwanadamu. Mungu na mwanadamu anaunganishwa, mahusiano yanajengeka rohoni. Kumbuka, uhai wa roho unaitwa uzima. Kabla ya kuokoka, sehemu hii ya roho inakuwa haifanyi kazi, kwa sababu inakuwa imekufa mpaka itakapopokea uzima. Biblia inasemaje? Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima, awe na uzima, awe na uzima, awe na uzima wa milele. Tunapata uzima wa roho zetu ambao tuliupoteza katika bustani ya Edeni kwa kumwamini Yesu. Ndio maana ninawajutia wale ambao hawamwamini Yesu. Ndio maana nawajutia wale wanaokaa katika Ukristo kidini bila kuokoka, bila kumpokea Yesu. Wanakuwa ni Wakristo jina, wanakuwa ni Wakristo waenda kanisani, wanakuwa ni Wakristo wenye utamaduni wa kusali Jumapili. Sio lengo la Ukristo. Lengo la Ukristo ni kumwamini Yesu ili kurudishiwa uzima ambao tuliupoteza kwenye bustani ya Edeni. Sasa Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa kwamba katika roho ndiko ambako maombi na ibada katika Mungu hukaa. Katika roho ndiko kuna ushirika na Mungu. Katika roho ndipo tunapopokea karama za Roho Mtakatifu. Katika roho ndiko tunakofanya vita kwa jinsi ya rohoni. Katika roho ndiko tunakounda mawazo na ndoto za kumtumikia Mungu. Dhamiri na kupambanua mambo ya mwili ya roho yako kule. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni mwili. Mwili ni sehemu ya pili katika vile visehemu vitatu vinavyomuunda mwanadamu. Mwili ni nini? Mwili ni koti. Mwili ni nyumba ya roho. Kama mtu ni roho, mwili ndio nyumba yake. Sasa
Sina uhakika kama ukisafiri unasafiri na nyumba yako. Manake roho ikitoka inaiacha nyumba. Kwa hiyo mwanadamu sio mwili. Mwanadamu au mtu ni roho aliye ndani ya mwili, anakaa, ana nafsi iliyo hai. Sasa mwili ni sehemu ya nje ya mwanadamu inayoonekana, yenye uhusiano na ulimwengu huu wa kimwili katika dimension hii, na ndio maana Mungu ameupa mwili milango mitano ya ufahamu ili kuleta mawasiliano ya ulimwengu kuingia katika mwili wa mwanadamu. Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Ninyi, sisi sio mali yetu wenyewe. Sisi wenyewe ni roho, tuko kwenye nyumba inayoitwa mwili, na hiyo nyumba inayoitwa mwili Biblia inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anautaka mwili ili aweze kufanya ibada. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 1 anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana, kuitoa miili kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya dhambi. Watu wanatumia miili yao vibaya. Kuna tofauti sasa kati ya mwili na roho. Iko tofauti. Kwa nini? Kwa sababu roho ndio wewe, mtu ndio wewe mwenyewe, asili ya mbinguni. Mwili ni asili ya udongo, asili ya Adamu, asili ya Adamaa. Adamaa ni udongo au ardhi. Mwanadamu ni asili ya udongo, mwana wa Adamu, mtoto wa Adamu. Adamu ni Adamaa, manake ni udongo. Kwa hiyo tuna asili mbili, asili ya mbinguni, roho ambayo ndio wewe mwenyewe, na ukifa hiyo roho ndio inarudi tena kwenda kutoa taarifa kwa Mungu, lakini mwili unaoza hapa. Kwa hiyo tusiendekeze mwili, kwa sababu sisi sio mwili. Na roho na mwili vina uzima tofauti au vina uhai tofauti. Mwili una uzima, una uhai. Uhai ni wa mwili, uzima ni wa roho. Wewe mwenyewe ambaye ni roho, ambaye ni mtu, uhai ukiwa hai, Mungu akikuona anauona uzima. Ndio maana anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo mtu ni roho, akimpokea Yesu na kuokoka anakuwa na uzima. Mwanadamu ni mwili. Uhai wa mwili, uzima wa mwili unaitwa uhai, na uhai wa mwili unabembelezwa, unatunzwa kwa vyakula, la sivyo unakufa. Unatunzwa kwa hewa, la sivyo unakufa. Unatunzwa kwa maji, la sivyo unakufa. Zile basic needs zikitumika zinasababisha mwili uwe hai. Roho mahitaji yake ni neno la Mungu. Ukisikiliza neno la Mungu, ukisikiliza mahubiri, ukisoma Biblia wewe mwenyewe, unarisha roho, utu wako wa ndani. Mungu atusaidie. Hivi ni vitu viwili, roho na mwili ni vitu viwili tofauti. Kimoja kiko ndani ya mwenzake, lakini vinapingana, vina vita kubwa sana. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na kuendelea, na katika Wagalatia ile anataja matendo ya mwili, kwamba matendo ya mwili yanakwenda sambamba na mambo ya dunia hii, kwamba msiipende dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake.
dunia ni mwanadamu. Mwanadamu anahusiana na dunia, na akihusiana na dunia anamchukiza Mungu. Mtu anatakiwa kuhusiana na Mungu ili aweze kumpendeza. Biblia inatueleza kazi ya mwili ni kazi mbalimbali, ni kuhusiana na dunia, na dunia inapita pamoja na mambo yake. Kwa hiyo mwili ndicho chombo kinachounganisha mwanadamu na dunia hii. Roho inaunganisha mtu na mwanadamu na Mungu. Roho inamuunganisha mwanadamu na Mungu. Mwili unamuunganisha mwanadamu na ulimwengu au na dunia hii. Na Mungu ametutahadharisha, msiipende dunia wala vitu vilivyomo duniani. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Huwezi ukawa na upendo wa aina mbili, umpende Mungu halafu upende dunia. Haiwezekani. Ukiipenda dunia maana yake hujampenda Mungu bado. Ukimpenda Mungu maana yake hujaipenda dunia bado. Na ndio maana watu wasiokoka wanatucheka, kwa sababu Mungu ametusaidia kumpenda yeye kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa roho zetu zote. Hatuipende dunia. Watu wanatuona washamba, mshamba sana huyu. Watu wanashangaa kwa nini hatukimbizani na maovu ambao wao wanakimbizana nayo. Kwa nini sisi si wa dunia? Biblia inasema kwamba sisi si wa dunia, sisi ni wapitaji. Dunia hii si mali yetu. Hatuna nafasi ya kujilimbikizia, bali tunataka kujilimbikizia uzima. Biblia inasema katika maandiko kwamba msiipende dunia. Katika Yakobo sura ya 4 anasema, hamjui kuwa rafiki na dunia ni kujifanya kuwa adui na Mungu? Au mwadhani haya maandiko yasema bure? Hivi mnafikiri haya mahubiri ni ya bure, si ndio? Sio mpendwa, usiende huko. Haya mahubiri ni ya maana. Neno la Mungu ni la maana, na ni lazima ujue wewe ni nani. Jitambue, wewe sio mwili. Kwa hiyo usikimbizane na dunia hii. Dunia inapita pamoja na mambo yake yote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya, haleluya mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu. Twende kipengele cha 3. Kipengele cha 3 kinaitwa nafsi. Kipengele cha 3 kinaitwa nafsi. Nafsi ni kipengele cha 3. Kumbuka leo tunajifunza sehemu 3. Tripartite nature, asili 3 za mwanadamu ambazo zimeundwa pia au zimeumbwa na zikaunganishwa na Mungu, zikamfanya mwanadamu awe hai, kiumbe hai. Cha 3 tumetaja roho, tumetaja mwili, na sasa hivi tunaingia kipengele cha 3 kinaitwa nafsi. Sema nafsi. Kwa Kiingereza inaitwa soul. Sasa nafsi ni nini? Nafsi ni sehemu ya mtu inayohusika na mambo ya mtu. Ni sehemu ya mtu ambayo inabeba ufahamu wa mtu. Ukijifahamu, ukiwa na fahamu zako, fahamu ziko kwenye nafsi. Kumbuka, kwenye roho ambayo ni mtu kuna imani, kuna mahusiano na Mungu. Lakini katika mwili kuna akili, kuna ubongo. Nilisahau kukuambia hicho, njia ya mawasiliano. Nilikwambia tu njia ya mawasiliano ya roho kwamba ni imani, inawasiliana na Mungu. Lakini njia ya mawasiliano ya mwili ni akili. Ni akili. Na mwanadamu ana akili 2. Mpendwa, mwanadamu ana akili 2. Hapo ulipo wewe una akili 2. Ndio maana wakati mwingine wanaita mwanadamu ana halmashauri yake ndani. Kuna mjadala unatembeaga ndani. Iba, usiibe bwana. Iba bwana kwa sababu 1 2 3. Usiibe kwa sababu kuna mjadala unapita. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana akili 2. Akili ya mwili ndio inayofanya mawasiliano na ulimwengu. Akili ya mwili inaitwa intelligent.
Akili ya mwili iko kwenye ubongo, ubongo uko kwenye kichwa, kichwa kiko kwenye mwili. Kwa hiyo mwili una kichwa, kichwa kina ubongo, ubongo una akili. Akili hiyo kwa Kiingereza inaitwa intelligent. Ni akili ya kimwili, ni akili inayopimika. Kipimo cha akili ya kimwili inaitwa IQ, tofauti na akili ya kiroho tutakayoisema baadaye, akili ya nafsi baadaye, haipimiki, ya kuzaliwa nayo. Lakini akili ya kimwili inayotupa mawasiliano na dunia hii kupitia milango mitano ya ufahamu. Kutumia macho yanapeleka kwenye akili hii, harufu pua inapeleka kwenye akili hii, ulimi kutesti utamu uchungu inapeleka kwenye akili hii, masikio, macho, ngozi. Milango mitano ya fahamu ni milango ya ufahamu kulisha akili ya kimwili kwa ajili ya kupata mawasiliano na dunia. Kumbuka nilikwambia njia ya mawasiliano ya mwili ni akili. Njia ya mawasiliano ya roho au mtu wa ndani ni imani. Imani na akili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwili una akili. Nafsi ni sehemu ya tatu, na yenyewe ina akili ya pili. Akili ya pili iko kwenye nafsi. Akili hii tunazaliwa nayo, tunayo. Hii ndio akili inayomsaidia kila mwanadamu hata kama hajasoma. Na ndio maana kuna watu ambao wamesoma lakini wamezidiwa utajiri na watu ambao hawajasoma. Kuna watu ambao wamefaulu maisha ya dunia hii vizuri sana, lakini hawajaenda darasa hata moja, hawajasoma. Kwa nini? Kitu gani kilichowasaidia kufaulu, kufanya vizuri, kufanikiwa? Ni akili inayoitwa mind. Mind na intelligent ni akili mbili tofauti. Intelligent nimekuambia ni akili ya mwili, iko kwenye ubongo, kazi yake ni kuwaza, to think. Akili ya mwili kazi yake ni kuwaza. Mawazo yako kwenye akili ya mwili, na mawazo yanakuja kutokana na milango mitano ya ufahamu inayoingiza taarifa na mapichapicha kwenye akili hii, kwenye ubongo huu. Inasababisha ubongo na akili hii kufikiri. Kufikiri kwa Kiingereza ni kuthinki. Akili ya pili iko kwenye nafsi. Nafsi ina akili inaitwa mind. Mind ndio akili kubwa tunayozaliwa nayo, inayotoa maamuzi ya mtu. Kile unachoamua sio kile ulichowaza kwenye akili ya kimwili, hapana, ni kile ulichofikiri katika akili ya nafsi. Nafsi ina akili, akili yake inaitwa mind. Mind inafanya kazi ya kutafakari au kufikiri. Kwa Kiingereza inaitwa meditation. Meditate. Kumeditate kuko kwenye akili ya mind. Kumeditate kuko kwenye akili ya nafsi. Nafsi ndiyo inayofikiri. Akili ya nafsi, mind, ndiyo inayofikiri. Akili iliyo kwenye ubongo wa mwili inawaza. Kuna tofauti ya mawazo na kutafakari. Tafakari na mawazo ni vitu viwili tofauti. Mawazo yako kwenye akili ya kimwili, tafakari, meditation, iko kwenye akili ya nafsi. Na wataalamu wanasema hivi, watu wengi wanawaza sana, lakini wachache wanaofikiri. Watu wengi wanawaza sana, lakini ni wachache wanaofikiri. Mawazo ni mengi mpaka siku utakapoyaingiza kwenye nafsi, kuyafikiri, kuyatafakari, ndipo utakapotoa matokeo. Naomba nikusomee andiko moja zuri sana kuthibitisha hilo.
kwamba siku mawazo yako kutoka kwenye akili ya kimwili yatakaposafiri na kuingia kwenye akili ya nafsi, ndipo utakusudia jambo litatimia. Lakini ukiwaza tu huku, unawaza tu, wewe nenda kwenye vijiwe vya bodaboda uone kuna mawazo mengi sana. Kwa nini hawatajiriki? Kwa nini hawaendelei? Kwa sababu hawajayaruhusu hayo mawazo yaingie kwenye akili ya nafsi, mind, yachakatwe ili kutoa matokeo. Kinachochakata mawazo kutoa matokeo ni akili iliyoko kwenye nafsi inayoitwa mind. Mind ndio inayotafakari, mind ndio inayofikiri. Ukifikiri na kutafakari na kumeditate, ndipo hilo wazo ukilifanyia, ukilichakata samani, ndio linatoa matokeo. Ukisoma katika Ezekieli sura ile ya 38 mstari wa 10 unapata huo uthibitisho mzuri kabisa. Ezekieli sura ya 38 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, itakuwa siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nawe utakusudia kusudi baya. Huu mstari una maana gani? Anaposema siku hiyo mawazo yako yatakapoingia moyoni. Kwa nini? Maana yake mawazo sio ya moyo. Kama yangekuwa ya moyo, asingesema siku ile yatakapoingia moyoni. Ndipo utakusudia jambo litatokea. Kama mawazo ambayo sio ya moyo yasipoingia kwenye moyo kuchakatwa, hakuna kitu utakusudia kikatokea. Maanake kusudi lolote ambalo limetokea katika maisha yako ni lile wazo kutoka kwenye akili ya kimwili likaruhusiwa likaingia kwenye akili ya moyo, akili ya nafsi, kwenye mind, likatafakariwa. Kutafakari ni kuchakata, processing, likafanyiwa processing. CPU ya mwanadamu ni mind, ni akili iliyo kwenye nafsi, ndiyo inayochakata haya mawazo kutoka kwenye akili ya mwili, kuyachakata ili ukusudie kufanya jambo, ili utende jambo lolote. Mungu atusaidie sana ili tuweze kupita na kuelewa vizuri na maandiko haya. Kwa hiyo kitu gani ninachosema? Nafsi ni sehemu ya utu wa mwanadamu inayojihusisha na akili, hisia na maamuzi. Ndani ya nafsi kuna vipengele vitatu. Ndani ya nafsi, kwanza, nafsi ni sehemu ya ufahamu wa mwanadamu. Ukijifahamu, ukijitambua, ukasikia harufu, ukasikia sauti, ukaona macho, ukaonja, ukajisikia, ukatambua, huo ni uongozi wa nafsi. Nafsi kazi yake ni kutupa kutambua, kutupa kufahamu mazingira. Nafsi ni kiungo kinachokaa katikati ya mwili na roho, kati ya damaa na mtu. Ili hawa jamaa wanapogombana, anayeweza kusuruhisha hapo ni nafsi. Mungu aliweka nafsi kama kipatanisho au kama mtafsiri, ili kwa sababu lugha ya roho mwili hauelewi, wala lugha ya roho ya mwili roho haielewi. Anayesaidia lugha ya roho anapoongea mwili aelewe, mtafsiri hapa mkalimani ni nafsi. Anayesaidia roho aelewe lugha ya mwili, anayekalimani hapa ni nafsi. Kwa hiyo nafsi ni kiungo cha katikati kinachosaidia roho kumwelewa mwili anapoongea, na mwili kumwelewa roho anapoongea. Kinachosaidia hapo
kuongeza sauti, kupunguza sauti, kutafsiri hizi lugha za pande zote mbili ni nafsi. Sasa nikwambie, nafsi itakakoegemea ikamwacha mmoja peke yake, huyo mmoja aliyeachwa atakuwa dhaifu. Kwa mfano, mtu wa kimwili ni nani? Mtu wa mwilini ni yupi? Kwa sababu kuna matendo ya mwili. Mtu wa kimwili ni yule ambaye nafsi yake imeungana na mwili, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo roho inaachwa idle, inaachwa peke yake, haina nguvu. Ukiokoka, nafsi yako inaungana na roho, mwili hauna nguvu. Ndio maana Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu roho inayobeba makusudi ya Mungu imekubaliana na nafsi, mwili hauna nguvu. Ndio maana ya kuokoka. Kuokoka maana yake nini? Ni kuhakikisha roho yako na nafsi yako, roho yako na akili yako vinamkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili usitekeleze matakwa ya mwili, kwa sababu mwili hauwezi ukatekeleza matakwa ya mwili kama usipoungana na roho na nafsi. Hali kadhalika roho haiwezi kutekeleza matakwa ya Mungu kama isipoungana na nafsi, na nafsi haiwezi kukaa katikati. Haiwezi kuwa kwamba mimi niko kote kote, haiwezekani. Nafsi lazima ikae, iegemee upande mmoja wapo. Ukimkataa Yesu ukakaa na dini, roho yako na nafsi yako vinaungana. Roho yako, mwili wako na nafsi yako vinaungana. Ndio maana unakunywa pombe, kwa sababu mwili unakwambia nataka pombe, unaiambia nafsi nataka pombe. Nafsi inatoa agizo, lete pombe. Ndio inayotoa agizo la kutamka, pombe inakuja. Unaumwa, mwili unakwambia naumwa. Nafsi kwa sababu haina Mungu inasema twende kwa waganga. Nafsi ikiambatana na mwili ni balaa. Huyo ndio Mkristo wa mwili. Huyo ndio Mkristo ambaye ni Mkristo wa jina. Ni wale Wakristo wanaosindikiza wenzao, ni wale Wakristo ambao mbinguni hawaendi. Natumia lugha hii upate hasira, na huu ndio ukweli. Kama wachungaji wenu na maaskofu hawaambii, huu ndio ukweli. Hatutaenda mbinguni kwa sababu ya dini inayoitwa Kikristo. Tutakwenda mbinguni kwa sababu ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Wote waliompokea Mungu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Nafsi ikiegemea katika roho, ndugu yangu, wewe ni mtu wa rohoni. Roho yako na nafsi yako, roho yako, imani yako na akili. Mwamini Mungu na akili yako ikubali. Ndio maana nasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Maana yake roho yako iamini, akili zako zikubali. Roho yako ikiamini na akili zako zikikubali, mwili hauna nguvu. Ndio maana Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo. Umeona? Neno ndilo Mungu wa ajabu sana. Neno ni tamu. Neno ndilo ambalo linaweza likagawanya nafsi pembeni, roho pembeni na mwili pembeni. Hivi visehemu vitatu vinaweza vikachanguliwa na neno. Vinaweza vikachanguliwa na neno. Kwa hiyo kazi ya nafsi ni kufikiri na kutafakari, meditation. Kazi ya nafsi ni kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali.
Kazi ndio hapo anasema ufahamu wa ndani, ufahamu wa ndani, ufahamu wa ndani. Mtu ana ufahamu wa ndani. Ufahamu wa ndani ndio unaokuongoza. Ukisoma neno la Mungu linaenda kuwekwa kwenye benki. Benki ya neno la Mungu inaitwa ufahamu wa ndani, ambao unakuja kukusaidia wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa kujaribiwa. Neno la Mungu naona linachomoka huko, pap, linakuponya, ambalo ni upanga ukatao kweli. Neno la Mungu au nafsi ina hisia. Sikutaja vile visehemu vitatu vya nafsi. Nafsi ya kila mwanadamu ina vitu vitatu. Kwanza, ina kitu kinachoitwa hisia. Hisia iko kwenye nafsi: kupenda, kutokupenda, kuchukia, kufurahi, kuwa na amani. Hivi vitu vya hisia hivi viko kwenye nafsi. Kisehemu cha kwanza. Kisehemu cha pili, nafsi ina kitu kinachoitwa nia. Nia ni mind kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni akili. Ni akili ya kiroho, ni akili tunayozaliwa nayo kutoka kwa Mungu, ni akili bora. Hapa ndipo kuna Robert Eisen, msomi mmoja, aliwahi kusema katika kauli zake, katika falsafa yake, kwamba ni heri kuwa na akili kuliko kuwa na elimu. Elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Elimu iko kwenye akili ya mwili huu, kwenye ubongo, kwenye intelligent. Akili tunazaliwa nayo. Heri uwe na akili ya kimungu kuliko ukawa na elimu. Kuna wasomi wengi sana, wana vyeti vikubwa na vikubwa venye majina yanayotisha, lakini akili hawana. Sasa sijui ukasema nimetukana. Robert Eisen ndi wa kwanza, lakini Biblia inatuthibitishia kwamba akili bora ni akili iliyo kwenye nafsi, ambayo inaitwa nia, ambayo inaitwa mind. Ndio inayoitwa mindset. Akili hiyo ikiwa iko fixed, unakuwa rigid. Akili hiyo lazima iwe growth mindset, la sivyo itakuzuia, hutafanya jambo lolote. Kuna watu wengi sana wamelogwa na hii akili ya mindset yake inampa mtazamo finyu. Mtazamo, ukimwambia asema bana, naweza nikaachana naye. Nunua gari basi, itagongwa bana. Jenga nyumba, nyumba bana, nyumba inakaa tu. Kila unachomwambia anaona negative. Hiyo ni fixed mindset. Kwa sababu mwanadamu anaongozwa na mind, haongozwi na akili ya nje. Akili ya nje inaingiza vitu, vinachakatwa, akili ya ndani inatoa maamuzi. Ndio maana unaweza ukampiga mtu kabla hujampiga, kwa sababu kila kitu, komandi yote inatoka ndani. Maamuzi yoyote ya kutenda unayotenda yanatoka ndani. Ndio maana kila mtu hunena ya ujazayo moyo. Hata yale unayosema yanatoka moyoni. Maovu yanatoka moyoni, ibada inatoka moyoni. Mwanadamu yoyote anaongozwa kutoka moyoni. Kile unachokitenda hata kama ni kwa kimwili kinatoka moyoni. Ukiwa mbaya moyoni, tutaona nje unavyotenda. Ukiwa mwema moyoni, tutaona nje unavyotenda. Huwezi ukatenda tofauti na ulivyo ndani. Mti mbaya huzaa matunda mabaya, mti mzuri huzaa matunda mazuri. Sasa nimalizie dakika hizi kwa kusema hivi, yako maandiko matatu niyasome haraka haraka, au nikutajie yanazotaja hizi sehemu. Usiseme kabla mimi nimejitungia tu. Kuna maandiko matatu yanataja roho, nafsi na mwili. La kwanza ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Umesikia? Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizi, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Unaona, vinataja hivi vipengele vitatu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 13 tumesoma. Kwa hiyo mtu ana hivi visehemu vitatu:
Na katika hivi visehemu vitatu, wewe mwenyewe ni roho. Ukiwa na dhambi, roho imekufa. Ukiokoka, roho inahuika, inakuwa na uzima, na mwili unakufa. Mwili ukifa, huhisi, huna tamaa tena, kwa sababu aliyekufa hana tamaa. Watu wanafanya uzinzi na ulevi na nini, mambo ya dunia hii, kwa sababu roho zimekufa, na badala yake miili iko hai, na miili ikiwa hai inadai dhambi. Ili uweze kuacha kutenda dhambi, si kwa kufundishwa, bali kwa kutubu na kumwamini Yesu. Mungu akubariki sana. Kesho nayo ni siku. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Kwa mawasiliano tumia namba hii 0756 760 855. Kama una maswali, kama una ushauri, kama unahitaji lolote, tuwasiliane kwa namba hii 0756 760 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.